Nataka niingie mambo ya ujinga fulani ambao ninauona. Watu kupinga maendeleo. Watu wakisikia kitu kinafanywa ni siasa na siasa na siasa. Tafadhali wananchi wa kaunti ya Taita Taveta. Tafadhali wananchi wa Veruga, tuwe watu wa raisi wa kuunga maendeleo. Idime mwapo hilo ni barabara mundo mbepo hilo ni barabara. Idime mwapo hilo ni hospitali ya mundo mbepo hilo ni hospitali. Na kafwani ni mbanga janju mwaimu ni fungo polytechnic aisaje na yaga ya media. Mambo ya maji niliwapatia ahadi na wakishia bado kuna miaka miwili na nusu hata na shinika bamba bazunguka zunguka. Tulizeni boli uwanja mdogo. Vandu vapo na kunde ni mkotie. Kwende kulole mwai wako. Kumuje malao. Uingie box. Na ukuzere wakudikia. Na ukuzere wakunda aru. Na arusi kwende kuibonye. Ipoye kabisa. Na muka uingie nyumbeni. Muka ukaingia nyumbeni kumutunza le. Silazima kumuwe mavuda. Silazima ulo leso. Tanaba mkotia. Mwaba manyasambo shule keza muka waki. Halo, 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 chifu wa Veruga Rashidi, na kuheshimu, na kama unanijua mimi sitakangi kupigana vita. Lakini Rashidi leo nakwambia, huko wakati kosheka vutwa, kasimamishwa kazi. Mimi mbele ya Mungu ndio niliongea na pisiki lele, ukarudishwa kazi. Leo hii, wewe ndo unazunguka kila mahali, ukipinga maendeleo yangu na miradi yangu. Halo? Halo? Rashidi tumechoka na uchochezi wako. Na sitaki kupigana na wewe koka na vana wengi, sikunde kukununia kazi. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Mimi ninafanya kazi vizuri na county commissioner Madam Roda. Mimi ninafanya kazi vizuri na DCC Kiprop hapa Bundanyi. Rashidi wachana na chuchuchuchu na wale unashirikiana nao. Na kama kwa kunda kura ingia kivacheni ya bo ni kuogoshe na dime. Haya ndiyo maneno unasikia hata mheshimiwa Mulolo anazungumzia. Mheshimiwa Mulolo anasema, jamani, jamani, tuweke siasa kando, tufanyie wananchi kazi. 2022 itakuja, itapita. Lukundo lomlungu ndo lubonye kazi. Sijui kama tunaelewana. Sasa Rashidi, mimi nakuomba kwa unyenyekevu. Mimi nakuomba kwa unyenyekevu chifu. Na usifikiri unaweza nizuia kufanya mkutano hapa. Hauwezi. Hauwezi. Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa. Oko nekwa kazi eneko kwa lomba malombi. Mimi wadosi wangu ni wananchi. Na wacha kuharibu masaa assistant chief wengine wenye wanania njema ya kufanyia waberuga kazi. Nasikia hata wakati tulikuwa na shida na budget, ati wewe na wengine mnashirikiana mnapinga budget, ndo mkunde maendele Veruga. Sefo ngo venyu vekoncha. Biblia, Biblia, Biblia ikasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Mimi ni Mkristo, Rashidi nimekusamehe. Mungu, wasamehe hawajui wanalolitenda. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Kuseke jivona viko konandi viko adima kuchikanya mbenyi. Hata umonja mutinginu sene ndigi ringi. Seno adima kuchikanya ukamua kulona oho. Lakini sikunde vandu vilo. Naba kunda vandu viketi, vijadiliane, nigiaoge bonya, nibonye diage Veruga, nibonye diage Davida,
na TUVETA. Kwa hivyo, nina salamu kutoka kwa DCC, Wavundanyi ndugu Kiprop, amewapongeza watu wa Veruga na watu wa Sagasa kwa kupata dispensary yenu. Nina salamu kutoka kwa County Commissioner, Madam Roda, amewapongeza watu wa Sagasa na watu wa Veruga kwa kupata dispensary yenu. Na pia nataka nishukuru OCS, Bwana Msimi na maafisa wake, ambao wamefika hapa kuhakikisha pia, ijapokuwa kuna masharti kadha ya corona, kwamba tumeyatimiza, tumevaa barakoa, na zaidi ya yote usalama wa wananchi unaimarishwa sawa sawa. Na najua zingine zitafunguka. Zikifunguka pia tutakumbuka watu wetu. Nataka leo nimalizie kwa hapo. Waveruga, watu wa Vundanyi, watu wataita TUVETA, nampatia hakikisho langu. Kwa miaka miwili na nusu iliyobakia, nitawafanyia kazi kadri na uwezo wangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Na maendeleo tutasukuma kila mahali. Kila mahali. Na maendeleo, mjue governor ndio amesimamia maendeleo yale, na miradi hii yote inafanywa kwa kushirikiana na wananchi nyinyi, na governor atakuwa na nyinyi sawa sawa sambamba. Najua kuna masharti, ningependa niongee sana. Lakini kwa leo nataka nifikie hapo. Wale wafanyikazi wote, Kinatalu, na wale wengine wote, tunawakaribisha Sagasa na mikono yote miwili. Wananchi hawa muwahudumie kwa mioyo mikunjufu, ili wapate huduma sawa sawa. Na mimi najua nitaketi na maafisa wa afya wakiongozwa na Waziri Mwakima, kwa sababu ninataka tukubaliane na chairman wa kuajiri watu, lazima unisaidie. Hii dispensary nitataka ifanye mchana na usiku. Lakini kwa sasa najua tutaanza na yale masaa ya kawaida. Lakini maono yetu na maono ya mbele, na namshukuru Mheshimiwa Mlolo, amesema ameona kila kitu kiko sawa, tungangane tutimize yale masharti mengine ya kujenga ward na kujenga office za administration. Tukimaliza hiyo, hiyo inarudi kama vesu. Mimi najua Mungu wa mbele yuko na sisi. Na yale maono tulikuwa nayo, hapa kutakuwa sawa sawa. Kwa hivyo, Vaizanga hospitali hii, ata kama kwa basikira lagelagita koni, hii edimeriaga, ingia kuzigano, kurigito, kugale mzinyi kuko ningi? Kugale mzinyi kuko ningi? Mungu ninaye mpenda, ambaye hajaniacha, ambaye ninamini hata waacha watu wangu, Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akaweze kuwa pamoja nanyi, akawalinde watu wangu, akawafungulie njia zenu zote. Mnapotoka, mnapoingia manyumbani mwenu, mnapoendelea na shughuli zenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana usehemu.